Ouais. Ok. Mr. Haki, je n'ai plus le dire. Purchase more tracks today. Listen. Ah, Kila siku matatizo. Kila siku ni mizozo. Mbona vita haziishi kwetu na nada tupatia likizo. Maswali ni mengi tuajuliza. Nini haya mambo yatakwisha? Kumwaga damu imekuwa kawaida. Mina ona mwanga kuliko na giza. Ah, huruma uko wapi? Upendo uko wapi? Tunakutafuta tukupati. Tunaishi tukufight. Mchana paka night ni muda wa kushuka kwa magoti. Ujume natangaza turiwamwe. Ubaguze makabila na ukome. Purchase your tracks today. Mara si ndugu wa damu tupendane. Wetu kila siku wetu kila siku wetu. Japo tapishana lugha na tabia, ila jua damu ni moja. Tukiishi kupendana na kuelewana, nemani amani takuja. Tumejisahau tuna run down. Unachokifanya is not fun. Ni muda wa kutafuta amani. Purchase your tracks today. Huku na kule peace and love. Ubaguzi makabila to make off. Tushirikiane tupande level. Na tuwe wazalendo tuache beef. Ubaguzi makabila kwetu. Ubaguzi wa rangi kwetu. Kuchinjana na mipanga kwetu. Ni muda wa kuungana, amani irudi kwetu. Kwetu. Kila siku kwetu. Kila siku kwetu. Huruma umeenda wapi? Huruma umeenda wapi?